Ni saa 4 kamili asubuhi. Tahadhari za ugonjwa wa COVID-19 kutokana na ugonjwa virusi vya corona. Oh, oh. Kaunje. Oh yeah. Corona. Msumbufu. Sama beat. Oh, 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 oh. Ah. Mlipuko wa virusi vya corona pofika nafungua radio hakuna story mpya corona corona asubuhi napofika nafungua radio hakuna jambo jipya corona corona kwanza kuvuja mafua homa kali na mapafu kushindwa kupumua sababu ya wengi wafu tumesitisha tua michezo imefungwa alafu dalili ukizijua jitunze usicheze rafu China imefanya mlipuko Tanzania ikapiga hodi ni zaidi ya machafuko na kifo cha mlipa kodi hii dunia imekuwa kituko bongo nyumbani Nairobi kila mapambazuko na idadi na round road hakuna mahaba tumeshikwa adabu na corona ewe Mungu Baba kama ni adhabu tumeshakoma samee mara saba yatima wetu vipi watasoma ili jambo si haba baba hii ni zaidi ya homa acha porojo za kijiwe serikali ndio itasema usichanganyikiwe ila kinga chukua mapema usishike pua wala midomo acha harakati na ukijitambua na wa mikono kila wakati asubuhi inapofika nafungua radio hakuna story mpya corona corona asubuhi inapofika nafungua radio hakuna jambo jipya corona corona hofu imetanda uchumi umekwama corona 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 yeah. Lili kwanza music